Huku kunaitwa Chamwilu. Ukimwaga maji badala ikuje huku chini, wewe inapanda huko juu. Same tukiaga gari hapa kwa kona na tuweke neutral, bado inapanda huko juu. Na kuna sababu mbili. Kuna ile science, ile scientific, then we have ile traditional, ile myth. Sasa tukikuja ile traditional, huku kunaitwa Chamwilu. Chamwilu yenyewe is a combination of two Kamba names, Chalo and Mwilo. Chalo alikuwa anaishi huku kwa kona, Mwilo alikuwa anaishi huko juu kuna hiyo miti refu. Walifanya kitu ironical sana hadi place ikaitwa after wao. Ku avoid confusion, walipofika ile umri ya kuoa, walikaa chini na wakaagree warawa baby mmoja. Kwa hiyo huko Machakos, huko Kemakemo wakatafuta baby, alikuwa anaitwa Kaleche. Alikuja wakajengea Kaleche pale katikati. Waliagree kuwa Kaleche atakuwa na spend wiki moja kwa Chalo, wiki nyingine na spend kwa Mwilo. Hiyo bibi iliendelea hivyo, wakabarikiwa na mtoto. Kimila yetu baba mtoto niye anapatia mtoto jina. Chalo huko chini anaanza ubishi akisema mtoto ni wake. Same Mwilo kujua anaanza ubishi akisema mtoto ni wake. Ndipo huyu bibi aliamua kupatia mtoto jina, ugomvi ishe. Aliprovide a neutral name ambayo si jina huku kwetu. Huyu mtoto alimuita jina ya Mgikuyu, Kamau. After hii naming, ugomvi ilitulia for a while. Aliendelea tu kuspend wiki moja huku, nyingine na spend huku juu. Huku Chalo alikuja akafariki wa kwanza. Ilibidi familia ihamie huku juu kwa Mwilo. Huku Mwilo same mzeni mwake alikuja akafariki. Sasa maajabu ilionekana hapo. Maji ya mvua yenye ilinyesha ilionekana kutoka huko chini inajipandisha automatically huko juu kwa Mwilo. Mababu zetu nao waliachwa wakiamini bado hizi spirit za watu wawili ya Chalo huko chini na Mwilo huko juu bado ni kama ziko ina tag of war zikibishania mtoto kama spirit yenye inaonekana kuwa more powerful ni ya Mwilo huko juu. Juu kiweka kitu huko chini automatically wewe inajipandisha huko juu. That's the traditional. Ukikuja ile nyingine scientific. Yes. Ile scientific ni mwenye alidiscover hii place. Alikuwa ni mzungu first contractor wa hii barabara. Alikuwa anaitwa John Moto. Alikuwa ametoka all the way from Machakos akielekea Kangundo akisurvey vile atatama hii barabara. Umenotice kwa hii barabara ni hili sana na iko na kona mingi. Kufika hapa kwa kona gari yake ilioverheat ikachemka. Alizaa kuweka ile handbrake. Aliweka mawambili huko nyuma, gari kawaida isirudi huko chini. Alichukua kibuyu yake akaenda huko kwa mto, achote maji yake kwa radiator aendelee na safari yake. Ndipo alikuja akashangaa kupata gari yake huko juu ama huko chini. Akashangaa kwani kuna mtu anajaribu kuiba gari yake. Ndipo alienda akaweka ile maji yake kwa radiator. Alinotice bado maji yenye ilispill chini bado nayo ilipanda huko juu. Hakuamini kwa macho yake. Alirudisha gari yake huko kwa kona, angalia mbona imepanda huko. Aliona hiyo bivi imefanyika same. Ndipo alienda kaita maengineer wengine wamsaidie kufanya utafiti. Alienda kaita wale wa drilling process. Wakadrill ile side ya juu, aliona effect mingi kwa ile side ya juu. Akasema like 12 kilometers far deep nayo madini inajulikana kama red mercury. So ndio ina affect gravity hapa inakuwa less than normal. Walisema ile mchanga ilikuwa inatoka huko chini ilikuwa black shiny inakwamilia kwa chuma. Walikuwa wanamaanisha mchanga iko na zile magnetic fields. That's why unaona tukiweka kitu yoyote ya metali huku chini huwa inavuta huko juu na hizo magnetism. Yeah, sasa pia kuna effect nyingine. Hapa hizi simu zetu ile network ni ile radio waves. Unaona ukiwa hapa network inapotea totally, uta-communicate hata utatumia internet. Yeah. Sasa huwa tunaamini hivyo. Naye Kamau aliacha ameuza hii place akahamia huko Daystar huko Lukenya. Okay. Alikuwa huku 2019. Hawa ni watu walikuja wakanunua hapa lakini huku huwa tunaamini ni kama kumelaaniwa. Chalo huku chini hakuwa na kitu, huku huwa kunazaliwa wavulana watupu. Lakini ikienda hii side ya Chalo kwenda huko juu wasichana ni wengi kuliko huku juu huku kwa Chalo. Okay. Yeah. Sasa situonyeshe sasa mambo. Sasa nataka tufanye practically. Tunaweza panda pale juu kiasi. Okay. Yeah. Umesema kuna the scientific bit, alafu kuna the tradition, the cultural. Yeah. Ni kuanzia pale kwa kona hadi huko juu kuna hiyo probo. Okay. Yeah. So umesema hii place inaitwa Chamwilu. Chamwilu. Yeah. So good morning. We are at Chamwilu. This is a place I believe that the
of gravity does not apply. So we just want to see it practically. We've been taken through the stories behind all this. So as you can see, rolling up. it is rolling up. Yeah. Rusha na kale kambuku kale ka ukali. Relax. Lakini aje tuangalia kama mwito. Wafanye ile yake. Naona? Najaribu kupanda. Around the boat. Rolling up. Alaaniwe kama huu. Tuende pale juu kumwaga maji. Kwa hata tutaiforce kwenda huko chini. Tutaiforce kwenda huko chini. Ndio inarudi. So Kote wameweka pale. Naona hapa kujajengewa tena.